Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu media kituo chako bora waje kusogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako bora Register Andrew. Mwapaka mwisho update kwa kubonyeza neno lilandikwa subscribe. Pia unaweza tona notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Takole sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa post hapa baba media. Kwa wakati, yes, bana moja story ambazo tunaendelea kumekendelea ni visasa kwenye mtandao wa mbele ya jamii. Moja story ambazo zina trend kinoma noma hii baada ya mwanadada Hamisamobeto bana kufunguka mazito juu ya mtoto wake bana, na kusema kwamba Diamondplatnumz sio baba wa mtoto wake, lakini kubwa zaidi ni kwamba alienda kubadilisha na majina yote ya Ubin wa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hii ni kutokana na kile ambacho nimepotea na kueleza kwamba kipindi cha nyuma bana bwana mkubwa Diamondplatnumz alikuwa anaonesha ushirikiano kwa madada Hamisamobeto wa kumlea huyu mtoto ambaye wamezaa wote, lakini baadaye tukija kuona kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz bana aliacha kutoa matunzo kwa mtoto huyo, lakini kubwa zaidi ni kwamba ilionekana kama vile alimtenga huyu mtoto na kuwa na ukaribu na wale watoto ambao wamezaa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Dona bwana. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure lili trend sana siku za nyuma mpaka kufikia hatua ya kwamba mwanadada Mange Kimambi aliingilia kati hilo zoezi na kusema kwamba Diamondplatnumz anatakiwa aende kupima DNA na huyu mtoto ili tufahamu ya kwamba mtoto ni wake au la, na kama mtoto ni wake basi itabidi bwana mkubwa Diamondplatnumz bana achukuliwe hatua juu kwa sababu amekuwa na unyanyasaji kwa kijinsia kwa watoto bwana, na kusema kwamba mwanzo walipima DNA lakini DNA yao ilikuwa ni private DNA, lakini hii ambayo itakayo kwenda kupimwa ilikuwa ni public DNA, kwa maana kwamba wapime DNA na majibu wa share kwa mashabiki na watu wote wa karibu ili wafahamu kile ambacho kinaendelea. Lakini tukaona sakasaka hili lilikuwa limezimwa tu, hatukuelewa kwamba Diamondplatnumz mkweli alienda kupima DNA na yule mtoto, lakini baadaye tukaja kuona kwamba madada Hamisamobeto bwana aliitwa na madada Mange Kimambi Marekani, akaenda kufanya interview na kueleza kinagaubaga chote ambacho kilipelekea kusababisha yeye na bwana mkubwa Diamondplatnumz mpaka kufikia hatua ya Diamond kumwacha huyu mtoto kutokumhudumia, na kusema kwamba sababu kubwa ambayo inaelezwa kwenye mitandao ya jamii ni kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz anasema kwamba huyu mtoto ambaye amezaa na mwanadada Hamisamobeto sio mtoto wake, kwa sababu hawana muonekano, kwa maana kwamba hawafanani na Diamondplatnumz, huku wengi wakisema kwamba anafanana na bwana mkubwa Billnass bwana. Mambo yalikuwa mengi sana na watu walikuwa walishout sana baada hiki ambacho kilitokea. Kwa hiyo mwanadada Hamisamobeto bana alienda kutoa hiyo story kwa mwanadada Mange Kimambi kwa sababu alikuwa amefanywa interview bana huko Marekani. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure liliendelea kuwashangaza watu wengi sana kwa kauli ambayo alizungumza mwanadada Hamisamobeto kumwambia mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo Mange Kimambi bana ilionekana kwamba kama vile alimshauri mwanadada Hamisamobeto kuja kubadilisha ubini wa mtoto huyu na uitike kwa upande wa mama yake, kwa maana kwamba mama yake Hamisamobeto babake, kwa maana kwamba huyu mtoto aitikie jina la babu yake bwana. Ni kitu ambacho for sure kilikuwa kama vile kimekaa hivi kwa madada Hamisamobeto baada ya kuambiwa na madada Mange Kimambi hiki ambacho alikuja kukifanya huko Tanzania bwana. Ni tukio ambalo for sure limeendelea kuwashangaza watu wengi sana na ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi mno, kwa sababu tokea mtoto huyu amezaliwa wakati mdogo alikuwa anaitika ubinyo kwa mkubwa Diamondplatnumz, lakini tunaona kwamba sasa hivi mtoto huyu kadi lake la kliniki alisomi jina la bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hii ni baada ya kulipotiwa kueleza kwamba mwanadada Hamisamobeto aliamua kwamba bora afute ubinyo bwana mkubwa Diamondplatnumz ili aweke ubinyo kwa upande wa mama yake, kwa maana kwamba kwa upande wa babake ambaye ni babake na Hamisamobeto, kwa maana kwamba huyu mtoto ni babu yake bwana. Ni kitu ambacho for sure kimeendelea kushangaza watu wengi sana, lakini kwa upande wa bwana mkubwa Diamondplatnumz mpaka hivi sasa hakuzungumza chochote kile. Kwa hiyo huende kwa labda anadhihirisha hiki ambacho kinaendelea kwamba kweli bwana yule mtoto sio wa kwake, lakini kitu ambacho alishauriwa na baadhi ya watu ni kwamba wangeenda kupima DNA kwa mara ya pili ili waweke public, kwani Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye akikataa majibu ya mtoto huyu yakae public. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anaficha sana? Lakini tuliona siku za nyuma kidogo waliitwa bwana kwenye ustawi wa jamii kwenda kuojiwa juu hiki, lakini imeonekana kwamba kama Diamondplatnumz bana alikuwa na mambo mengi, usema kwamba alikuwa nje ya nchi kwa ajili ya ziara ya mziki ambao alienda kufanya show bwana. Kwa hiyo hakuweza kushiriki au kuwepo kwenye ule wito ambao waliitwa ustawi wa jamii ili kufahamu ya kwamba nini ambacho kinaendelea baina ya wale hawa katika swala zima la mtoto kutaka kufahamu haki yake. Lakini yote kwa yote imeonekana kwamba Diamondplatnumz bana anamkataa sana huyu mtoto na atufahamu nini ambacho kinapelekea kusababisha bwana mkubwa Diamondplatnumz kumkataa huyu mtoto. Lakini kubwa zaidi ni kile ambacho alizungumza yeye mwenyewe Diamond ya kwamba mtoto huyu bana hana muonekano na yeye, kwa maana kwamba huenda mwanadada Hamisamobeto alikuwa amempiga bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa sababu hata kisa cha Hamisamobeto kukutana
na Diamond Platnumz mpaka hiyo mimba kupatikana kilikuwa ni cha kutatanisha sana, baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuripoti kusema kwamba walikutana mwanadada Hamisamobeto kwenye show, na ifahamike kwamba Hamisamobeto alikuwa video vixen bwana wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, nipo hapo ambapo alitembea naye kwa siku moja. Kwa hiyo tokea hapo mwanadada Hamisamobeto akasema kwamba ni mjamzito na kusema kwamba ni ujauzito wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye kama video alikuwa anamuonea mashaka sana mwanadada Hamisamobeto mpaka kufikia hatua kwamba kusubiri mtoto azaliwe, na alipozaliwa bana ilionekana kwamba dhali sheli ya kwamba hana muonekano na Diamond Platnumz. Hata familia nzima ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana ilikuwa imemtenga sana huyu mtoto na kuwajali wale watoto ambao wamezaa na mwanadada Tanasha Dona pamoja na mwanadada That the Boss Lady bana. Ni jambo ambalo for sure linaendelea ku trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni ile ambayo nimekusogezea hapo mpenzi wangu wa Bao Media. Kwa hiyo kichote ambacho nimekuambia hapo ni kwamba mwanadada Hamisamobeto bwana ameona isiwe shida, ni bora aende kubadilisha ubini kwa mtoto wake huyu ambaye hivi sasa anaitika ubini wa babu yake bwana, ili kutokana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kutoonesha ushirikiano kwa mtoto huyu bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea ku trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bao Media unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Hamisamobeto kwenda kubadilisha ubini wa mtoto wake kumuita ubini wa babu yake, unahisi kwamba ni jambo zuri kweli kwa upande wa yeye mwenyewe Hamisamobeto na mtoto wake, na unadhani kwamba kwa nini bwana mkubwa Diamond Platnumz mpaka muda huu amekaa kimya baada ya mwanadada Hamisamobeto kwenda kubadilisha ubini wa mtoto wake huyu kumuita ubini wa babake? Ni kitu ambacho for sure tunaomba udrop ya comment hapo chini kwa next video. I hope you enjoy. Mwanzo mpaka hapa tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambayo tutakuwa na trend hapa Bao Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kipia na zakatano notification kwa kubonyeza alama ya kengele bana. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bao Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bao Media. Back in us for more update. Ciao.